Ni munaelewa, mimi na mheshimiwa Raila Omolo Odinga tulikubaliana ya kwamba hii Kenya lazima tuweke siasa ya kuunganisha wa Kenya. Na ndio mimi nikatengeneza baraza la mawaziri la kuunganisha wa Kenya wote, ili tuondoe ubaguzi, tuondoe mirengo, tuondoe ukabila, tuwaweke wa Kenya pamoja. Kwa sababu Mungu alijua ni sababu gani sisi ni watu wa nchi moja. We are one people of one nation with a common destiny. And that is why we have decided that we are going to form a government that is going to unite all the people of Kenya without minding their political formation or their community or their tribe or their region. We are all one people. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kabondo Kasipul Jameni, watu wa Homa Bay. Munakubali tuungane ama munasema tuendelee kutengana? Munakubali tuunganishe Kenya? Tuunganishe Kenya? Tufanye kazi pamoja? Ndio tujenge barabara? Mpate maji? Mpate stima? Watoto wenu wasome? Munasema tuungane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono. Tuko pamoja? Sasa mimi nauliza nyinyi. Si mnajua mimi nilikuwa mtu ya baba? Si mnajua kuna wakati mimi nilisaidia baba? Mimi nauliza nyinyi, sasa baba akirudisha mkono anisaidie, iko makosa? Iko makosa? Ama mnasemaje nyinyi watu? Sini sawa namna hiyo? Ama mnasemaje? Tuendelee namna hiyo? Nyinyi mliona juzi, tulikubaliana sisi wote kama wa Kenya. Na tukasema, mheshimiwa Raila Molo Odinga anafaa kuwa kiongozi wa bara letu la Afrika. Na sio sisi wa Kenya peke yake tumekubali, watu wa jumuiya ya East Africa mzima. Muliona Rais Museveni, muliona Rais Samia Suluhu, muliona Salva Kiir, muliona wale wengine wote, watu wa Burundi, watu wa Rwanda, watu wa kutoka Sudan, Somalia, DRC, wote na wa Kenya na wa Afrika wengine wengi wamesema Raila Amolo Odinga awe kiongozi wa bara letu la Afrika. Mimi ninauliza nyinyi watu wa Homa Bay, mnamuunga mkono mheshimiwa Raila Amolo Odinga jameni? Mtamuombea? Mtamuombea? Mimi nataka niwashukuru sana. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa tushirikiane, tuungane, twende mbele pamoja. Na mimi nawashukuru sana. Huyu mama Obara ameniambia ya kwamba watu wa hapa wasipopata maji ataleta shida. Sasa wewe mama usiniletee shida.